Yes, welcome to yet another exciting episode. Kana kalipo kilingwine kenkeseo cha show yitu Ngongongo Show episode 6. Yes. Eh, pasamichi paende tu mbende yiko sio ketina. Yes. Wako nwa introduction ni mundu, yani ayo utabie sitwa yake. Pema sitwa mama ki kamba mundu kutabasia. Yo kazenga ni sitwa ata. Uko na tawaku ya Bekiondo, mundu na wakwe nita wa ngone kovi. Kwa wakwe ya mandule kovi, kumbe eta wa ngone wa ikovi. Very good. Kwa mnyanya mamua kwa wandabisi sito yake ambi eta wa mboka. Nina yu hato ungula, le yangima na jona mwenye ni enda mala nye. Ambi aje, ti mboka mboka siwe sinja, imboka ni mboka mundu. Yani sito yake eta wa mboka. Kwa umundi na mwete rafiki wako mwenye muno eta wa Dani P. Mboka. Ni mwini museo muno. Wito wa ukamba. Nienda atuelisie. Niwe umo wake savali yake niyo iva. Dine na muno. Nienda tupatina na kemo kwa umwe show. Nito ya Ngongongo Show. Yes. Karibu sana Dani P. Mboka. Asante sana. Asante. Karibu kwa show yitu. Ngongongo Show. Balatu kato kema njise mondo maingi. Alatu teisi na alatu isi tuyonge lo manye. Mundi tuina kuni kana tuangele omanyosu. Kuni enda utunenge introduction. Kana ututabienuwe o. Umeteva. Kuyani teata. O. Ka history kanini ka. Kwa masieto wanita wa Dani P. Mboka. Otowe wa. Waelewa. Na. Masieto fulu ala mekibande nita wa Daniel. Mboka wa Mudoka. Yehe. Nanumete ukamba wa bandoveto wa Mwala. Yes. Wa Monyo. Yes. Na uni bone sieto. Na puma suo the eta kelembo. Kelembo yes. Yes. Ehe. Uni bone sieto ngasome ya school ita wadeni primary. Ehe. Ndeni primary obubu kelembo. Yes. Na ngamine ya primary school ita wa Matungwa Memorial Academy. Elathe mbone bando beta wakala awadi. Ni vene. Na na mina primary. Na the school ita wa Kadiani Boys. Yes. I Kadiani Boys yeba Masako ngalikosi ya Kadiani. Very good. I kulate eto mama mwana mam boys. Madele mam boys. Na so ma ne Kadiani Boys. Na neko ne sanga. Yes. Na na mina Kadiani Boys na the pando beta wa Kitengela Isinya. Na endete kibaluane ku. Yenge yuti ongwe ndoli kamitane tamina yes. Ile ngeo ndo theenda amitane amina school. Tuetele mabalua. Na hii bandu weta waisinya na kwa takibalua cha kondutatho kuma greenhouse. Kwa hii wia wai mumu monopio. Taiba watu beza tunini. Lakini nae kazake yama. Na tuwa wingi wabutatho kuma anga wia na tho kuma kidogo na wia woma. Na kilela wia ongi waibu wai wa greenhouse. Kondutaleza choma 800 meters. Paolo choma kitheke kia naguwa koko. Kwa hii wabete nati, wabete nati. Utambiti na chui? Eee. Na kutona maimana na emu theke muno ebinda yuyu na ina kamweleka nini sana. Na naso naso bubumbagela resorti situ siokie. Ebinda yuwe the anonguka Kitengela, sister akwe kala Kitengela. Lakini we the ayue ndie kala kwa sister akwa. Enondo nengi ndio weka bubu. Na yani ndena nomba nene. Kwa unaenda kwa ma studio ya ebu Kitengela. Pando nethe ya ndometa wa kelele takatifu, studio yeta wa Hirelings, kwa jamaa umeta wa Sami. Na ume angi meta wa kelele takatifu, ume angi meta wa SOG. Na ambia kugain experience ya studio, nando na ibata awadhi. Na tuibi kanga mwai wa kenda na kwa atachau, tuibi kanga mwai wa katano buwa na wa thandatu, na kwa atavalua wa the university. Na di mwai wake ndani wana joine ye Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Mwaka hiyo wosu? Mwaka wa 2014. Na pala na ndiye kuika course yita wa communication na PR. Okay. Kana public relation. Na soma na graduate mwaka wa 2019. Of which na somi ya na challenge biinge monopio university. Yes. Wana kutee kuhunge kuonde. Yeah. University na somi na challenge mbinge. Na ndo inakunie mondo mainge kana emine school. Na nina adhuku mie uya wata Matumbe University. Ya angate ya student Matumbe. Na waka trolley. Pe madam wita wa Rachel Madheka. Asante sana madam Rachel.
wa Standard Chartered no wando we ye chao kasulu lukuka utamatumbi kaka makam tuka matumbi boil e kalaka kaka trolley kalaka utamatumbi ngakoni amena matumbi na umage lazime imateme nyanya ndi imateme abu pela nezi kuna sana pa ya gate si ba with you juja na so ni kana wise kwithia nene kata no ne pushi yes ebinda ino ndo ethe akola na tenge me akia wa mono pole ne na joinio anende yo wethia ni wawa mono na kwanza na we are ni wae kodi musalola wae na gua account ni atumia on the hospital no atumia bill nene mono pio na ne to siwo mweni ndithi thadia ne to mosina si mambia o youtube enda kuikata tuenda audify kama na mabrada mako na sister kudifani kwamba ungamia masomo ni kana maondo mailawe sa kuendea na edhea kwa kaambia ngesa kuboa na maondo mayende ya noyende ya school kwanza ngusome die mpaka PhD na kilo endete lakini na miaka kaini the school kwa bahati nzio ngai waendete tena katika students leaders council na hii mutongo ibubu kwa uni na sene na lecturers na miango i school une some na ndinganga na ngeye bia chao nomba na ina ambesi waka biashara ka mayai obviously where they are going to kwa lakini chao at least ka pocket no nengo kwa ata ambesa ni yana anga iba numba kasomba kwa una soma na soma otuende yu ithi ya kuoka apasi ila nati yu ithi ya kwa wethi ya yu ina atele mai nineka ukuitu ndwe ka auta yitwe silingi ono mwendo yeka mutiani lakini anga yu wande thisipa yu mutiani ndaika andu ima wakukuza wake la sine mea atae lakini nditiwa nitaitwe mbeza siyange ngili maaneli wow. Na ntieka metiani na neka metiani on the pure waili uta semester itatu ina ndeo bukuzwa kwanza ndaitwe bizi mwenene pio na hile thia kwa wetiwe wethi ane na senganeva atha adiu na anakulia na yuna ambite akabu wanzo medie kukiso mocha kwa chadela lakini nao sakare njina neki abiti na suku manga u kwa bahati nzio na kwa atu wa Samaria ema mwana umwe my in-law wakie ita wachao siya santi sana angaya kwa adhime ande vyaani clear fees na mina school na alika muziki ime yes. Na aso siya mota yes. Azima maisha maa kwa maa kuyana very good lakini ngaini museo ngaini museo tuende ya nasa kweka kwake kuhibete kuhikana ni ya uwa naeka maundu maake na maundu maake my life indani ya ilaya amu niwe. Na niwe seo you tell ike hindi yu wadhi ee you know say ni yoga ende ni manya ende kana na okoye na kwewe na wathi wa corona oh tunalia kwa sababu ya corona wai lazima ya sana mayo wathi woga wa trend mwali waenda mwali wa trend wethi andu mayazia wakamba wechelewi ni kai kale chua na izaone kai ino ila kwa dani p na niwa moyo mwingi mbono sana Ni chau cha kukine kana wandike wathi usu. Ah wathi wa corona e. Mbende neka urban music. Yes. Na ina mambongo ku rap cha maleke na malaka. Na malaka. na bikie ibinda. Yes. Ona nda umeje wathi wa corona. Mm-hmm. Pewa wathi na inete bweti na weta watila, tila mondo azutila. Mm-hmm. You know gene silia namba ikana na urban music na ndio na the indethia muno na we the abi andu meo ni inspire muno ta makomendia ni meta waka yeye alama azia andu aya mai you we the ani ngona andu meo ni inspire ai kindu kila ngwenda ikapi andu meke reke kafaulu nienda ku kilia chao culture yo kamba ithinza watondo de dugi asema wathi mako yanza tikasonga muno no ki kamba ke kitu tikaumalo chogethi andu meo na kuno meo songa magoso andi ugethi ya malwe the ondo maenda malwe jina wa ugethi ya makabaluka akoba ana azia mboka ndio kageti gandi noona ko ugethi ya ningona kindu kino kiwak ndo mbe na azizie ngona ndo make try tena kikawak na na azia nienda kwa ambisi ya unique thing ni promote wadi waki kama na ngawi nao na kiswahili na lokasi onde lakini ndo me agent ya gikamba yes. Noelewa either ni inaona gikamba kani ona na ina gizoili ndika ina hata umeange maban ngai na ndo mete chao ka tradition ka kwito kwa u nambe yake ndo chuna suo mwe ila corona yokia timu aka mobetu 2020 mbaumbao mbaumbao
Yumba umba u lakolona yo kietegwa fununu kuyanza. Wethi ya kila mundu wa tele mete. Anazi kilia ziwa mwini itaoni. Kolona ndia abikita Afrika. Iye. Abulika ndia ikuone kaba agena. Nebiwa. Na kilia neba taoni wa u. Ijibaji ubizine bala nadu kuma. Na ina ya mbozi ye. Taisa anana u. Mm-hmm. Niendamba inokate na omonde. Aniendo studio. Mm-hmm. But there was any when I'm in the studio near Boy Queen of Colonel and Oquanza. Under you get a mundo tension in Devo. I had the Adson in Mutaini one and an idea. Yeah. Kwanza and Gimangilia come and the Zemba studio. Wow, boss, you're going and I come here. Gilia come in do. My boss to end that as Tazu Adson. Adson, thank you so much, Mr. Mutai. Yeah. Na Zembaba studio. Studio. Na Duma will be seen in Jaina Wadi Wonde. Na Indio and the Kate Chongo Kidogo Kidogo. Bozi na mwine yoro mizali tuwele ya yuwa hii. Mwana gende kendo. Awe wakili ya. Na emo kale. Na emo kale. Lakini ya yuwa gende kendo. Niki ugele. Kwa hivya na kwa yungu ambe yuwa fit. Inda mo kale no kwe yuwa katesti kuke na moyo. Yene. Hai. Kakwa te ushika. Yene. Na vi studio ni ya ambinete. Na ingalini na andikite wadhi ndivika studio wethi yata wadhela. Mm-hmm. Producer hizo wanja biti na sobya wadhi wadhela. Yee. Na likabwe thuke. Bisengo na kuna kendo. Wadhi ya kendo. Ambe ya kaona te master yu. Na ke producer kama mumbamba. Taka master kila kendo buku wavu. Unionge kwa jana ina shoot video. Yes. Mano mweta wa director Tats. Angu ni ya uya museo muno pio kasege kane. Seko kane shoot ya. Na taku na uya museo. Nata alilizi. Kendo cha iba ilo. Kendo cha iba ilo. Cha iba ilo. Tezo kama na ajo. Uwe. Kijitie tende. Takati itwe, na lecha wadhi usu ndateka siambe 13. Yes. 13 minutes. Yes. Niona kuniwe simu ya BBC London. Hmm. Na mani directiva ya apa ili pandu na pu. Ilo vide mwai. Na atumwa nakuna inaonjiwa. Naku Riverside naku. Naonjiwa wethia niende ete TV Africa. Na, dunia. Mm-hmm. TV izi ondeni inye ziene na maletio. Muzani kutoka Ukambani ndani pimboka atunga wimbo kuhusu kolona. Ai. Na no, wadhi omwe. Na telema. Why the change? Gakola ziamena ninye. Ninye. Akambia tu wendie no. Wewe unakundua mimi. Wewe ya kongo mineralize. Yes. Na ndi noti kalango wela kolona yesa kuka Kenya. Ikindu chaende yake ende yake wau. Na wewe ya mboke noni alikametane sieto ya manika kila bando. Yes. Eh. Na ni ukulia uyu oye elesi ya wadhi waku kijumla. No wasi wadhi waku ni mwethemba. Ndina enu nika ngotavya yu kulio nesa. Nuwezi yawe musani. Tuwa si andu wamo masia movie. Edha nitawa donati. Enu masia movie. Ugethi ya donati. Enu masia movie ya love. Enu masia movie thriller. Enu masia movie horror. Enu masia movie tofauti. Yuwa na wazi ya wadhi wa kwa mwadhemba mwawo na we sticky mwadhemba ni usuika na we the way versatile kwa wadhi. Yuki ndo chambe, yuni ni kanani eleke. Onethe versatile ya mbira gine na wanaweka unama. Na wadhano wadhi yu. Wadhi uteba wadhi. Yani wadhi mwaniku. Anyway. Yu kendo chambe ni kanani the same ndeto. Nye ni wakanisa nini singai. Ando inge mwona asa inge tainasi ndo imo makona hii. Lakini binadamu haika kila kendo atumia wengai. Na wadhi ula nika anini na gospel. Yes. Ngaina wadhi wota ya ngai. Ngaina wadhi wota ando inspiration. Na paiki landa inabora ndia ile kuina matusi. Yes. Lakini ena ile idha wadhi utedia mundo. Na mundo huko utedia wangai. Kwa hundi, hindi ya ziyo uto nombe hata nina wadhi wangai. Mm-hmm. Yani kwa kube nina wadhi utedia. Mm-hmm. Yes. Yeah. Kwa utungiwa wadhi. Hmm. Ini sive that process. Mm. Auwe anu makasi nyengeta andikiwa mbadhi. Angi makasi nye ni andikia. Angi makasi nye andika mbadhi nikita audio studio na yoka. Process ya kuyo utungiwa audio iliara. Niwe ya andikia hai. Kana azinwe uko na ata. Mabinda maingena ya duke se ini ene uwa mayasi ya. Angi makasi ya wati uwa kwa weta we maimu. Hey. Nedhi mothi maya kwa hira waka londe. Ingero aka londu yero ambeneka ingero ambeneka ke undigeze nondo ndi achona. Yes. Na yuke the endo bya ma imone da ndi achabe yimo yakwa yeta wakibati kana mboka wamba e yu andumana kula kinenye yuze yazina ndo yumata ego yu oyuninye neko nebiwa ko uwa di wakwa nondo ninye neko rweta wanandwa ku
Hujui kwenye bani sana. Rano hujui kwenye nwe idayo. Na wewe tena mati nirusi rali kanga le. Wewe, kero hujui bani sana. Wadi wako ni inspiration ya sindu ilano na angai ya indedia. Tasi inspire. Angai nondo nunengete talent, ukedia kendo kila isi kwa kwa. Na angai ya indedia si inspiration ya mondo alangu na ndo maika lifestyle ya ndo na ujumbe utono tedi ya ndo. Yes. Kwa waweta inspiration, kwa unu wasi inspiration ya kuhu masi ya kwa real life situation. Real life situation, sindula siye kwa nando, na mapinda maingi, nye ndia ndika wadhi kendo chambe. Mm-hmm. Wadhi wako na noeba ngeba, mbaka nga studio. Mm-hmm. Nenga ali, nenga banga verse one. Yes. Pa ujo ngo ntanga medha ndika. Mm-hmm. Nga inga inga banga, verse two nga medha ndika. Mm-hmm. Na hii studio ndikito rekodi, si bangete. Kana saa inge na unirekodi wa simone. Lakini ndia msia umundi ni andani kawadhi ya pana. Pala uokila, nivoni uza uwe asia. Na uwe ato tamusa, nije luwa tembete mitani na uwe andu, mesi wadhi wako. Nikindu uwe amu, yono ndu numa nae. Muno muno tanye, nina, nina ano ndu ambesa. Nenge tiyo ndu kumandi yoma ndu wange neka. Yes. Ndiyo musomu, kopeke landeka. Lewa. Lakini, uwe wadhi uwe bandiyo, na hitu utunge anga imu vya utika msioka ya tosa. Lakini muno muno wini wakwa, ee munena idha kutethia mundu. Nigwe yaani na atethia mundu, nigwe yaani. Kwa hune nigwe amu, yo langu iwa kila bandu wadhi wakwa isikie. Na halangu iwa nene siyetwa na imanaka na isira yuma imanete through wadhi ula nekete. Kwa hune nigwe awadhi wakwa, ndiyo, no utachi ye mundu. Heno idhe aza, niye meukadhi wa, lakini maina ambeza siyo wadhi. Lakini idhe ema tethe je muno. Tunene wape wadhi waku usopisie o wadhi omu. Fanya gitu laisi. Fanya gitu laisi. Ni choja kukiene kana wandike wadhi osu. Na nienda after wami no kutuelesia. Kila cha tumi wandika wadhi osu. Otonenge omestalete. Tatu ya ambe. Kana na ambe. Kana ambe ya ayo. Fanya gitu. Wana laisi. Lockdowni. Na kavyo inatuteza. Kevyo. Peba andu na aziali. Nilimbanga kolona, nikabuma duniani, inga waji zina pesa, nateseka mashinani, ata zile ulipiana, zilipotelea wapi. Yani juu. Tiyumi yu. Wapi kule. Wapi kule mbo kambio? Yes. Iye, kawadhi kawende, ndati hende. Yue, iye. Kawadhi kawana kwa numi siyo yu. Iye. Nienda kunena na president yu ito. Nikuithi wa nonduwa maishu wa maende ema lockdown na curfew. Kusema kweli ima tuaffected na kila mundu ni uweyete. Na tuisia social media kila mundu nukweya kila mudena. Muno muno andu baa mibiasala na asanimu nopio kwanza. Nondu mundu wa biasala na ukutoa kitunguba yao na kaitika waida. Lakini na ukukwato ikumi. Lakini musanini ukie ati liloba. Na asia musanini imaanisha mundu loya ati industry. Pe mwini, pe MC, pe komendia ni, pe mundu wika video editing ni, na video directors, na andoma field. Andoala ma participate ya katika film production na pia art yonde. Lazima kuhithe siyadhi ni kanama. Ni lazima kuhithe siyadhi kanatu ye. Yeah. Ando wazumo kwa usuni tuwa vikieba ando tuwa mana industry, you know, ito ibe, art. Lakini you walk away the anita ya tenge, miyopu na itambeke ya effort. Ni kana tuenda yego yabu. Yes. Lakini yule akokie kendo kicha binga wethi ana otasa anigwa. Ko uni endaa kuona president. Ni mukuli yondo to na tutedia. Wese kwithi ai. Ona kuili huku ili. Nye ndio ile ana na lockdown kana curfew. Corona dhi kuna iti umikia. Lakini wese kwithi ani chona tiki ibere distance. Wese kwithi ana iti sanitize. Ana oto sanitize wengi. Wese kwithi ai Mr. President. Akani licha kiswa hili. Ni kana wese hithi wanakeno wakewa. Enezi hithi wanawelo ela angungu. Mr. President, kitu ambacho nataka kukuona. Nafasi ya kwanza, nataka tuonge kuhusu maslahi ya wasanii wetu. Kama inawezekana, utengeneze platform ambayo itasaidia wasanii wetu. Kama pale social media, tukona YouTube na tukona our IT experts wanaweza tengeneza platform. Ambapo wasanii kila msanii atakuwa anapata wakati wa kupresent item yake. I can come as a musician niimbe na nipate malipo. I will entertain the whole Kenya, the corona victims who are in the hospital. Wakiwa pale hospitali, nitaweza ku entertain na niwapatie inspiration. Msanii ni mtu mbunifu.
Kwa hivyo ile kitu ambayo utabuni itakuwa inaweza badilisha maisha ya ule mtu na impatie hope. Na pia itakuwa inaweza badilisha sensitization. Inaweza badilisha watu ambao wako huku nje ambao hawako positive kwa hii kitu ya corona. Kwa hivyo tukitengeneza ile platform upate sisi tusipewe pesa ya bure. Hatutaki pesa ya bure. Lakini watujengee platform ambapo kila msanii atakuwa na participate. Watu wa film wakuja wa participate kama mimi msanii nachukua my camera guy here anakuja ananishoot, analipika na mimi nalipika. Kama ni MC ako na time yake ya kwa dukanisi asiadhi. Hapo kwa nini? Yeah, kwa hivyo hiyo ndio jambo la kwanza ambalo nataka kuambia president na kuna mambo mengine mengi zaidi. Upate kuna platform, wasanii wote wanapata platform, ma DJ, kuna kila siku kuna wale wanakuja ku present items. Mm. Na tunalipo. Very true. Yes. Inaweza saidia sana. Tusikuwe njaa. Ni sawa unatukinga, tusikuwe na corona, lakini ziwangalie, tusikuwe na njaa. Very true. Ona. Because watu wanapitia. Mm. Guys are good. Mimi ndozo vya tikao wa corona, lakini tio wawenza. Yeah. Igi inote diyo mo. Ando meko umi ya mono. Yes. Yeah. Natuwe expect yako ite kuhili. Aguna. Very true. Ni, no, ni ukulie yuta musani na savali ino ya kuya awadhi. Ni, ni waisia trend yundu yende tetu. Yuka tani kuwase wa sathi isi oke okay, na pia utu ika witu yende ya nakulise. Uluwe dhionetha. Isi oka 100% netu utha na ondu ya kuitethi ya tasani. Yuwe tamusani miaka tatu ya tano yokete. Uwana maisha maku meitha maili hata. Kana mivango iba uinayo. Ondu tamusani ni package ite. Yeah. Na ujutu unena nende na kuguro music ya kwa. Na besi ndo nene monopio ni kie mabadiliko. Na ni kuacha musia isi anu guitho yona wadhi ulangu itha ndilecha next. Yes. Nendo promote kacha. Lakini mbula niliawethi ya nikindu bubu ya nikindu unique sana. Kwa uni kwa atia miaka itano yukite. Ngetha ni musanii munene international. Na ngetha ni kinete ndi 24. Wow. Jiseka anuwa kwa atia. 24 countries. 24 countries. E, andika nondo nga ulili kanyani kwa ya. Yes. Ina kuhu Venezuela. E, ndi ngetha ni 5 years to come. Ngetha ni endete 24 countries. Countries. Because of music. E, music. Yes. Ni inga menda teiniku. Very true. Na ngeza ni tethethi ya sani 24 miaka etano maka umilapyo na ingia la ngeza ndethethi lakini ni endaba mwakone unietha na sani 24 matu wanyotalo ii miongweli nana tala tumia maima yezo yes. Maka pika 24 ni umilite pyo ukethia yaani nime otethi ya wadhi na imeka wadhi wisikiena mena anguma na miaka esu 24 miaka etano miaka esu etano that is ningetha ndiye ndani the achievement siakwa nina mondo manene nijikite ngatethia society kulani umite na ngatethia ando ingiala nondo nina ngo ya utethia ngaiye thande thete monongetha nditethia ando ingi yeah yes maybe ve musanii au sia esie ukusenga e okay tu ina normal setting ya kutema uwe ya nini wadhi weba ata. Wadhi ni weba, hile ni endone na musani, ula weba ya, utesema onduma wadhi wambesi ya wadhi oyu. Kindu chambe wadhi ni weba, na wadhi ni laisi kukweba na wadhi ti laisi kukweba. Niki, ando inge masemba wadhi ni, maina expectation isi ulumu no, kutekila weweka. Na malama ingi ndu kumana na sani kumaunduma IT, kumasovis ya channel, siyo ilasi na madhina miau, kusobia maskiza and whatever na asani maingi ala moka akula nini ma device ya eka idha wimu nene kuikila winacho nisika anu kwache eka idha wimu nene mbe wakilo inacho ambaye idha lakini wenda wenda ya uti marisoti manene gizitila hii ambe ya gizululu na guya na kagetina yube enda ali kila uenda ki unenge mbesa amboki kompose with any kindu kito na umi ati puti nzio ambaye kalawi kompose yu manei endani nguenda wadhi yu unenge 1 million. Ndo nakuwe kanata wadhi yu with yewe tikilekani 1 million people. Nwana? Kana ndo inge matona we tikilama yudho. Kuki ndo chambe takwe ni challenge ya monopyu. Neka kendo nona kine kanesa. Joga wile beni nandila ume ya mundo.
ngege abitina kiuke ngege ya maika nesa. Yes. Ku sofa nini saambe sasi ya wadini. Na every month ingu ataambe sasi ya skiza. Onzio ito ono ndebi ya nomba ilobi. Wow. Na other tukwe kundu kongi apu ingesi ya utawadhi kamba biyonsiki kuingesi YouTube. Na siendu inge mbi ingebiyo na MCSK. Na wiyo so vika levo ya ukwata besa siya wini. No mpaka na kumweno ambeki ya biti. Pai mundu utakwata besa siya wini na pia pe mundu utakwata. Nge ulote biti ye. Kupatake meana effort ila wiki ya. Effort ya kumake sure kendu kila weka ni kendu kibikite levo. Ukilia levels ya kakwe kukunan. Nende wa motu yika artist. Enda studio serious. Na ikuna sindu serious. No yika video serious. No ndu yika sindu very local na hithi ya. You expect. Yeah. You expect resort nene. Yeah. Yes, mm. Very good. Asante sana. Words of wisdom kanandro si awe. Eh kule yakwa tuende na komina ni challenges siba uko manana sio sabali no ya kuyo sani wa wadhi. No uita tuata kana ukitana na sio ata. Challenge kana maumo mainge alane dia na anamo. Neta production kana media wa mbadi. Mabinda mainge no dia no andaika kindu kisio. Na niki uko cost mono. Hanoto na idhia, oh you for now, ni na wadi musio pyu. Na nye munoone munoone ni ka timely music, kana ya ebinda, thilati. Na hanoto na idhia, ni na wadi nguendole cha chuma kiki teki thilu. Ni kanoli kanena chao, kendo kilangu ya theme ya, current situation. Yeah. Na mwe yezu, we, zome ete kitambo. Yes. Hejula. Inisi. You current situation. Yes. Na kana iki maundwala maendeye. Wethia na challenge chani endawa vyuzuni ukune chuma ki. Udhele chuma ki no piu kila kindu. Na kwa mpeza ili ndo kwata siyo kawa mbala mbala ngezo kwata ochawe vila hivu. Kuni kitha challenge kinene ni nguendo spendi chao. Ngilita 20 ni ngeke audio mbake kunwe mangitana kila kindu. Na tisi wakandumia ngili ingeta ya na kana 50. Chau nikiwe shoot. Video. Kali. Na tisi wakandumia ni kwitha ama ndo maingi muna wadhi uyeza uma. Siendo hizi ya production zio ndeke nugeza umela. Na nondu no tumi ambesa mbingi mono ku challenge cha mbe kitha production cost. Na challenge cha keli ni indeweka kindu tanini ka mashairi. Na oyuni nilikita mashairi maki kamba. Neka spoken word mono si ya Kiswahili na ningwe neka si ya Kikamba. Challenge kila kingi kenene ni kuisa kukiti kilidia andoni. Ando meti kilema neka ikindu ki. Yani no tiki chose. Na yu mayuti maito nendene nitama neye urban music mayoyo mayoyo tolo kana kumbe bao kamba no pa umekindu yani kitone ikata kuti na tina hard time andu alate the yembe wituma wadhi maeka kindu kila nomo kila ndo mama neye lakini idhe tuika kindu tofauti ibindane thiti na bei mwana kadhaa na uisisi ila tu kwete kuika kindu chucha uvendo wa music yeah. Nondo tikuna kindu niyo kitana atu wakuo. Na niti enda kiti kilike. Na niti endo bundu ende mayuyu na kila mundu. Eti kile style yedo likete ayo. Yes. Na nindo na okulia kila mundu mashambi kima itubu. Tu promote kendo kie gitu. Tu milie kie gitu nzati yeo na enacho. Ewa. Iye. Very good. Tuende na kumino kile ilia. Pe mundu wa muika wao kusia yesi ye. Pia pe mosi yu kusia yesi ye. Nindo utabi andu ama tusia yesi yondeto yothuthi yu. Kulingana na either ni talent yo either ni kuitu makuwa kindu mundu wenda kiete matunda maseo kumatavyo ndeto either ni ma youth kano asia imo yuna asia ndia mbesi ya nasia ima itu baya nza ndia ndo tunga mubia kwa musei uonde ula ukwata kuoko kana ulo support ya talent na musei ulo support ya mwana wake ena undu uonde talent ti lazima kuina kwe talent siya nusi asia uko wanakana keno tuika wosobia si, sorry uko na kana keno tuika wasobia siendo. Ukamana kana kaka tuika engineer. Kwa atakana kukuoko. Kwa kana kaka tuika msanika kwa ate kukuoko. Kali che kwa ya na kila bando. Pala kata wana kuguro. Ke msanii museo. Kwa uwa siya ni na mudhu ya tuende na usapoti. Siya na hizi rusu ika atu tedia. Na nina siya keza. Kindu cha kwa eshe yeti kilikita ni munini o yunitha ba samu nopyu. Wanakaya siima kwa mesio kielewa itina na maki supporti. Kwa uti ta notisi kana kena talenti tukwa ati kana mba utene. Kila kengeno nonena na muika na andwala angimena bina. Tusisi kendo kila tikuika. Tu the tishua na cho. Na uya ambesi ya kendo. Ila uya aminete ni kendo uwa ndaika we serious. Ilo keka kendo uita tithia. Kike tha kikendo kia utethia. Umela na kendo na ndukasia utethwe.
andwala matetha guane mondola umela na kendo kikoneka. Enda ui musanindo kwa angunyesi muasye ni unengembesa ui studio. Enda ubebio makata kwa ui studio. Tuone wiki ye kendo kiseo. Na nitu uke support. Kwa utambe umela tisho uke. Sikana tuwa na nye kendo kilati inacho. Na nitu utethe katamuika. Very true. Yeah. Ah, sante sana dalipi. Mm. Tuhimi inaye. Nendo sisi hende kamera inge. Umatabie social media siyaku. Wone kava. Wethi ya wava. Menda kuinteract na aku. Menda kukulia makulio baada ya session. Nino. Ma ukulia makulio tasu. Umatabie social media handles. Iwe. Na mwetu ya ezwa. So. So. Ayuwa ingeta asoma. Yeto wa so zitande. So zitande. Ayu ingeti yesu. Ingeva so distanzi. Na me so media. Awai so media. Iwe. Ndo ama so ima ingeva. Yuu katika social media kana mitandao ni waiki la pandu yeto Instagram, yeto Facebook, yeto Twitter, yeto TikTok kana chao wandika Dani P Mboka ona YouTube DANYP na Mboka. Mboka ni lage kamba kawaita oya oya Mboka na we subscribe katika YouTube channel yako. Very good. Sante sana Dani P. At least tumetueleza, tumejua changamoto za hii industry. Yeah. Tumejua kulu umetoka, tumeona safari yako, tuona maumala wezilete, ange mazanya. But anyway, kuni kuitwa kuitwa kusoma na kumanya. Na zasia maisha either kuyana kwa mundu either no a learning process. Nego. Na baye pinda mundu weza weka kusoma. Na kuyana kwa mundu pia kana growth ya mundu either a gradual process. Yeah. Yuga ya mwepap. Yeah. Kumundu wambiye. No last month wate. Yondu kapu either yendete. Yeah. Baka ikeso flatten. Yeah. Baka ikeso yungi ambisio udhela. Yeah. Mundu nengi iba imundu ikala alilikite maisha mwake monde. Yeah. Nitu ya nana tuka beba. Yeah. Tuka boba. Tabote yungi weza wa. Weza wa tena. No worse. Leviwa. Thank you so much. So guys, ni mwabea muno onundu wako ikala na hitu kwa episode, isu yutu ya tanda tu. Gaya mwike nesa, na imu wadhima, na maende ya kwa wadhima ndoto sienyu, na maundume nyipango yenyu, yende ya nakwaila. Ito yuwa mwabea muno, kama kawaida, kana kwa kawaida undu tuweka, edha beki nduona show ni ito, ino yitu tuweka, tofauti, nondu na expectation yaku, na expectation isu yaku, tuweka kendo chike kai langambe wondo tuakeka tuandike ibu kwa comment section na namuye ni so my comments na kila mwa suggestive au tukeka ane kana tuende na kwa ile show ino namuye show ino ni yenyu show ino ni yakwa show ino ni yitu show ino ni ya kila mundu pala tukaa tuke manyisia mwandu watu teisi na latu yeisi tukama manyanga zaidi dina ingi maingi maumotabia ni mtu ungea mwabia mwenene uinandai ya tuko manengi wakata tu ukite for yet another exciting episode number 7 Ngongongo Show. Ni mwabea muno kuma Blington Films kana Blington Studio Utisi Media na hindi kuma ba Hotel 67 Sio Kimau gaina mwikenesa. Peace.